Oshia mahala pa juu patakatifu, mfalme wa falme, mwenye mamlaka, asiyewezeshwa bali wewe ni mwenye kuwezesha. Utukufu siku zote utabaki ni wako. Wakati kama huu na kuomba mfalme, unipe pumzi ninapotoa mkanda huu wa pili kuhusu haki ya mwanamke katika Uislamu. Naomba unifinyange, unielimishe, unisamehe dhambi na makosa. Chuki ya sampuli yoyote, kiburi cha sampuli yoyote niondolee Jehova. Kasumba ya namna yote ile niondolee. Tazamaji kwa mikononi mwako, unamwelewa na mfahamu Jehova. Ni katika Kristo aliye hai nimeomba. Amen. Mtoto wa Mungu unayetazama ama unayenitazama kwa sasa hivi, popote ulipo pale, na kukaribisha tena mara kwa mara kwenye channel yako ipendayo ya X Imam Online TV. Hezbollah Masih, the gospel of Jesus to the Muslims. Popote ulipo, hii ndio channel yako wewe. Bila wewe, kwa nitafundisha vijiti? Hata ukweli usemwe. Kwa hivyo ni wakati huu ambapo Mungu amenizawadia, na nina imani kwamba hata wewe Mungu amekuzawadia. Na kama umepitia mazito magumu nini, hakika yote mkabidhi Mungu, kwa sababu alisema hata ukijisumbua kiasi gani huwezi ukauchange, ukaubadilisha ujele moja tu. Kwa hivyo yote mkabidhi Mungu. Mkanda uliopita wa kwanza kuzungumzia haki ya mwanamke katika Uislamu, nilinukuu Qur'ani sura ya 4, Suratun Nisa, aya ya kwanza. Nikajengea hoja pale na akasema nitaendelea kutoa hoja, na huu ni mkanda wa pili. Na kama ulifuatilia wa kwanza, maana nimetoa mikanda mingi ikiwa ni volume 1, 2 or 3. Sasa kama unafuatilia wa kwanza, ni vyema ukanele wa pili au bado wa tatu. Lakini ukienda tu kwa wa 4 ama wa 5, huenda hutanielewa, Jinyime tufundishane, maana mimi si mjuzi. Mjuzi ni Mwenyezi Mungu, na wewe yapo unayojua kama siyajui. Wakumbuka ile hadithi ambayo nilisema kwamba nitaikagua, ambayo wengi wameijengea hoja ya kusema mwanamke katika Uislamu kawekwa katika fungu moja na umbwa na punda. Na hadithi hiyo tuliangalia kwa makini bila kasumba, kwamba Waislamu maulama wanasema ni sahihi. Kwa hivyo hatuwezi tukaikataa. Kasoro ni ile tafsiri tunayoipa sisi Wakristo baadhi yetu, kabla hatujaitolea tafsiri wanoipa wao wahusika. Na hapa ndipo penye matatizo. Unapokuwa wewe ni mtu wa Mungu, wasema unaongozwa na Roho wa Mungu, unampenda Mungu, ni bora zaidi tena sana chochote utakachokisoma ndani ya vitabu vya dhehebu vya dini vya mhusika fulani, kwanza elewa tafsiri ya kwake na lengo la kwake, kabla hujasafirisha tafsiri ya kwako ukaipeleka nokasema hivyo ndivyo ilivyo. Hata kama yule adui, tutumie lugha kama hiyo, waona kwamba ni adui yule anakuborongea ya kwako, itakuwa mtu wa Mungu sipate kasumba, bali ukipe kila kitu haki yake. Mathalan, Yesu Kristo anasema the book of Matthew, I think chapter 5, sasa haki yenu isipozidi haki ya waandishi. Angalia, waandishi wazee wa watu ndio walimsulubisha Yesu, lakini kama Yesu anasema wana haki fulani,
lakini haki yetu inafaa zidi haki yao, ndipo tuweze kurithi uzima wa milele. Kwa hivyo hadithi hiyo tuliangalia, akasema ni kweli. Hebu tuisome sasa vizuri, tuingie katika Mkorando moja kwa moja. Tushaisoma, naisoma niipe tafsiri ya kwa Waislamu. Sasa ndipo tuje tuitolee tafsiri ya kwetu, ndipo tusimame na mshipa ya ubishi, na hapa pengine tena makosa. Maana ukishakipa kitu tafsiri ya kwako kabla tafsiri husika, wewe mbishi. Haijalishi umesoma kiasi gani. Wanaojua lugha wananielewa. Hadithi ni sahihi, imepokelewa na Muslim, Abu Daud, Tirmidhi na wengineo. Anasema nasemaje? Yajizu ahadukum fi salat an yakuna bayna yadayhi mithl muakhkharat ar-rahl fa idha marra baynahu wa bayna al-mura'ad wal-himar wal-kalb al-aswad inqata'at salatahu. Sasa tulichungulia, nitaileta maana kwa sababu mkileta kilugha unaweza ukatatizika, na hapa pia nitaelezea. Sina haraka ya kwenda. Kila unaposoma kitabu chochote lazima uwe unajaminia sawa kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, na pia kiusomi unaelewa lugha na maana. Lakini nikikwambia vitabu vyote nitakuchanganya. Unapokuwa unasoma Biblia, kitabu chenye uzima, lazima uelewe maana ya lugha iliyokusudiwa humo ndani na lugha yenyewe. Maana lugha na maana, usipovijua hivyo vitu viwili, utakosa kuipa aya haki yake. Sasa hapa nitakupa maana kwamba katika Uislamu kama tulivyosoma, kuna kitabu kimoja kuna Fiqh Sunna, nilionyesha mfano wa swala. Sasa hadithi imemchanganya mwanamke aliyomo katika siku zake za hedhi, amewekwa katika fungu moja na punda na wakalibul aswad na umba mweusi, vinaharibu swala. Sasa vinaharibu tu mwanamke akiwa katika siku zake, anaharibu tu. Ama nini kusudio lake huyo mwanamke kufungamana, kuweka kwenye fungo moja? Nataka nikamate hapa vizuri. Mwanamke anayekusudiwa hapa mwenye kuharibu swala ni mwanamke, kipengele cha mwisho ambacho walimu wengi wapenda kusoma kinaitwa haidhun, akiwa katika siku zake za mwezi. Hapa kama wewe ni msomaji wa Agano la Kale vizuri kwa makini, kabla hujakimbilia kasumba, utaelewa kitu fulani. Kwa nini mwanamke katika Uislamu akiwa katika siku zake za mwezi anaonekana kuharibu swala ya Muislamu? Ndipo katika vitabu vyangu mimi nikielezea hivi, Muhammad before kujitangazia utume alikuwa yunasafiri, historia iko wazi, alikuwa mfanya biashara, akaenda huko na kule katika nchi zilizokuwa zinakaliwa na Wakristo na Wayahudi. Usisahau Wayahudi wengi mpaka leo hii hawamwamini Yesu Kristo, wanajua Masihi atakuja. Manake Muhammad akawa anajifundisha, anasikiliza mambo ya Agano la Kale kwa wingi na Injili kwa wingi. Ndipo kama utausoma Uislamu pasipo kasumba, utagundua kwamba Agano la Kale linakuwa karibu kwa mambo fulani, si sana kwa mambo fulani katika na Qur'an. Agano la Kale linakuwa karibu kidogo, si sana na Qur'an. Kama wana kasumba na maana gani?
Ukisoma Agano la Kale, hiyo aya nitaitoa katika mkanda wa 3, lakini niilete kama ilivyo katika utaratibu wa kukaribisha akili zako. Ndani ya Agano la Kale, mwanamke alipokuwa katika siku zake za mwezi alikuwa anatengwa. Akikalia kitu kinakuwa najisi mpaka jioni, akikugusa unakuwa najisi. Sasa nauliza, kama wewe huna kasumba, yule mwanamke ndiye aliyekuwa najisi ama ni kile kinachomtoka? Kwa mwenye akili iliyosalimika ashanielewa, ni kile kinachomtoka ndicho kinamfanya yule mwanamke awe najisi. Sasa huyo mwanamke ambaye kuharibu swala ya mwenye kuswali akiwa katika siku zake na akapita mbele. Hapa nitaweka mfano. Niliwaonyesha juzi Waislamu wanasujudu. Wanapokuwa wanasujudu, kichwa chako kitamalizia kwa hapa. Ukiwa utamalizia kusujudu kwa hapa, nafasi hii iliyobaki, hii iliyosalia, unaweka kitu kinaitwa sitra, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hapa ndipo mwisho wako wa kuabudia. Kwa hivyo atakayepita huku hataweza kuharibu swala hii. Lakini kama utaswali mahali pa kumalizia kusujudu hapa hujaweka sitra, basi yoyote atakayepita hujaweka sitra, atakayepita hapa, nataka kuelewe, basi atakuwa ni mwenye kuharibu swala. Awe ni mwanamke, awe ni mwanamume, ataharibu swala. Lakini ukiweka sitra ukawa unamalizia hapa, akipita hapa hivi, swala yako iweze kuharibika, itakuwa tamam, yani safi, itatimia. Kwa hivyo inafaa uweke sitra. Kama unaswalia nje, sehemu ambayo watu watapita, unaweka sitra kwamba wakiwa watapita moja kwa moja hawataweza kuharibu swala yako. Usipoweka wakapita urefu ambao wanaweza, maulama wanasema Kiislamu dhira kama 30, yani dhira 30 zile, ikawa 1 2 3, basi swala yako itaharibika. Ama kama watapita kwa umbali sana kiasi, swala yako itakuwa timamu. Kwa hivyo hadithi hii ya kumfunga mwanamke katika fungo moja na umbwa mweusi, elewa hapo, umbwa mweusi, si umbwa yoyote, na himaru na punda, inakuja kwa wakati wa Muislamu anaposwali. Si kama unanielewa, si kama unafahamika. Hii hadithi hijamfanya mwanamke ni umbwa wakati wowote katika fungu hili. Kile kinachomtoka, kile akiwa katika siku zake za hedhi, ndicho kinachofanya swala ile inaharibika. Na wakati amepita pale ambapo hakuna sitra, na nimeelezea tayari, yoyote atakayepita pale hakuna sitra, basi swala yako itakuwa yenye kuharibika, awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Lakini hii hedhi imewekwa fungu kubwa kwa sababu anakuwa najisi, ndiye akawekwa katika fungu la himaru wa kalbul aswad. Sasa kabla sijakwenda katika kalbul aswad na himaru, wacha nirudi nyuma kidogo. Masuala mengine ya Kiislamu, Wakristo tusiingilie tukaonekana sisi ni wenda wazimu. Matusi si matusi, ni kuweka mambo sawa. Ni vile vile kama unavyoona Wakristo Waislamu wengi wanaingilia masuala ya Wakristo, hawajui wao, wanaona tu Ukristo ni hivyo, wanaanza kutukana watu. Tusiige huko, shagusia katika pia mkanda uliopita. Kwa hivyo huyu mwanamke huyu mwenye kuwa katika hedhi, mbona kawekwa katika fungu moja?
tunaona kwamba tumeona kile kilichopo ndicho kenye kuharibu swala zaidi, uzito uko hapo. Maana yake gani? Mwanamke akiwa katika siku zake za mwezi, kuna mapepo, hii ni elimu ya juu kidogo, kuna mapepo majini yanapenda ule uchafu. Nimeelezea katika mikanda yangu iliyopita, kama umefuatia katika YouTube hii, nimeelezea. Sasa yale mapepo yanapenda ule uchafu, maanake kwamba anytime, na hili halipo tu kwa mwanamke wa Kiislamu tu, mapepo yanapenda uchafu. Nimeelezea katika mikanda yangu ile iliyopita, kama umenifuatilia. Kwa hivyo ni kwamba yale mapepo yanaweza kumfuata yakasababisha swala ya ule Muislamu kuharibika. Mathalan, Mtume Muhammad anawaambia Waislamu hivi, ukisoma kitabu cha Fiqh Sunna, ni hadithi imepokelewa na maulama wa hadithi, ukiwa na swali mtu sasa yoyote akakupita mbele, umeelewa sasa, hujaweka sitra, kile kizuizi, akapita mbele, mzuie. Ukaona yopita, mzuie hapa, mzuie. Mtume anasema akizidi mpige, akilazimisha kupita mpige. Kwa sababu gani? Hata kwa huyo tena mtu atakuwa ni shetani, anataka kukuharibia swala. Utakuja kuona kwamba swala hili la kupita mbele ya mtu anayeswali bila kuweka sitra katika Uislamu limewekewa mkazo mkubwa sana, kiasi kikubwa sana. Lakini kwa huyo mwanamke anayekwenda katika siku zake, ndipo akawekwa kwenye fungo moja. Si yeye kuwa ni mbwa, yeye kuwa ni punda, lakini kwa sababu ana ile unajisi ule ndio unaokusudiwa. Lakini mwanamke huyu akiwa na siku zake, amelala kando tu na wewe unaswali hapa, lakini yuko kando, hajapita pale, hawezi akakaribia swala. Nadhani kwa wenye akili watanielewa, lakini kama hujanielewa, ni vizuri pia kunitumia message, tutaweza kuijadili vizuri sana. Sasa ukitaka kujua kwamba kinachofanya yule mwanamke kuwa najisi ni kile kinachomtoka, sikiliza ufafanuzi wa hadithi hii. Anasema, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad, la yakbalu Allahu salata limra'ati lihaidh, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala ya mwanamke akiwa kwenye siku zake. Sasa unaona, mwanamke akiwa katika siku zake hakubaliwi kuswali. Allah hakubali hiyo swala. Pia taweka ufafanuzi. Mathalan, mwanamke wa Kiislamu ametawadha, wala wanaojua kutawadha vizuri, amejiandaa, anakwenda msikitini kuswali, ama yeye aswali nyumbani kwake, amejitayarisha kama mnavyojua vile ambavyo Waislamu wanapojiandaa kuswali, wanakwenda msalani, wanatumia maji kujiosha kila sehemu. Na unapomaliza kutawadha, kwa bahati mbaya ukaponyokewa na upepo, ama nitumie Kiswahili kitakochelewa, ukashuta, basi moja kwa moja unarudia kutawadha. Ama ukatoka na makojo, unarudia kutawadha. Na pale kwenye sehemu ambayo imeguswa makojo, aidha ubadilishe nguo ama upaoshe vizuri. Nataka nifafanue hadithi hii, kisha yeye mwenyewe uchukue uamuzi, uipime kwamba tunafaa kuipeleka hivyo hivyo ama tuipeleke baada ya kuichuja ni kipengele gani kinachokusudiwa. Sasa akawa ametawadha vizuri, amejibosha vizuri, yuko kwenye swala, Allahu Akbar. Wakati yumo ndani ya swala, akaanza kutokewa ama akaingia kwa siku zake, zile siku zake zikamwangukia kwa ndani ya swala, basi ile swala yake imekuwa batili, yani manake haikubaliki tena. Pale anafaa aiache. Kwa maulama wengi wamesema hivyo, achana ile swala, maana atakiswali na hakika najua ile damu ishaanza kutoka, swala yake iweze kukubalika. Lakini swala hiyo hatadaiwa, hapana, hatadaiwa. Inakuwa kwamba hiyo ni kawaida, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu
ameweka kwamba siku zao zikifika wanaweza wakaingia katika mambo kama haya. Kwa hivyo unaona kwamba mpaka atakapomaliza, wengine wanakwenda siku 3, wengine wanakwenda wiki, wengine wanakwenda siku 10, inategemea, lakini siku 10 ni nadra sana, pengine pana matatizo. Sasa ninakuja swali, ikiwa mwanamke atakuwa katika siku zake za mwezi kisha zipite, alikuwa iwenda siku 3, siku 4 ama wiki, zimepita hizo siku, sasa hazitakuwa tena siku za mwezi. Natumia lugha ambayo watu hutumia, utakuwa ni ugonjwa. Sasa kama ni ugonjwa wa kutokwa na damu, sio zile siku za ada, ni somo refu ile la fiqh, basi pale ataanza kuswali. Huo ni ugonjwa, ataswali, hatazuiliwa. Lakini kwamba pindi atakapokuwa anaingia katika siku zake, maana wataalamu wanajua, hata kama mwanamke iwatokwa na damu ya ugonjwa ambao sasa si ya mwezi, zile siku zake zikikaribia alizokuwa iwenda, ile damu inageuka kidogo ama inakuwa nyingi kidogo. Kwa hivyo mwanamke atajua kwamba hizi ni siku zangu, pale anaacha kuswali. Zikiisha pia ataona mabadiliko fulani kwa damu yake, ataendelea kuswali. Ukifundisha hivi, kumbuka kwamba hao Waislamu wao katika baadhi ya maneno ya Agano la Kale. Sasa Muhammad alikuja aidha akayapunguza ama akaongeza. Sisi hatuyapinge yote yaliyomo katika Agano la Kale, lakini kuna yale ambayo Yesu Kristo alikuja akatuondoa ndani yake ama akayaboresha zaidi. Hili halijamaanisha kwamba mwanamke hana haki katika Uislamu. Nafikiria umenielewa. Sasa tutatafuta ni haki gani ambazo Uislamu haumpi mwanamke. Ndivyo inavyotakikana, si kuamka na kuchukua kipengele kimoja na kukitafsiri pasipo kuangalia tafsiri ya kwao. Si jambo la busara, ni jambo ambalo kwamba watakaojitolea kwenda kusoma Uislamu ambao ni Wakristo wataanza kuona baadhi ya Wakristo wenye kufundisha hivyo kwamba hawana nia njema ya kuwatoa Waislamu kwenye giza kuwapeleka katika nuru ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Nafikiri imeeleweka kwa hapo. Kwa hivyo umeelewa tofauti ya hiyo damu inayokusudiwa na nimeelezea, na kama hujaelewa basi Roho wa Bwana aweze kuelimisha. Naona zinapita dakika 22 na uacha niongeze ufafanuzi. Sasa umbwa. Samahani, kabla sijakwenda kwa umbwa, mwanamke anaharibu swala ama mtu mzima, hiyo sirudie, umeelewa? Ile sitra. Sasa hapa panakuja, je, mtoto mdogo ni mwanamke, mtoto wa kike mdogo? Anasema faswahiratu, ama kwa mtoto mdogo wa kike, la taqta'u swalata, hawezi akaharibu swala, hayumo katika fungo lile la kuwekwa fungo la punda na umbwa mweusi, kwa sababu huyo mtoto mdogo hajaingia katika siku zake za mwezi. Nitakuja kulifafanua hili la mtoto wa kike mdogo mchanga na la kiume katika mikana ya kuja. Kwa hivyo tofautisha, faswahiratu la taqta'u salata, mtoto mdogo wa kike ambaye hajabaleghe mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, yani hajabaleghe, hajapata zile siku zake, hawezi akaharibu swala. Je, sijui kama ushelewa. Lengo langu ni kwamba ile hadithi ni sahihi, tafsiri tunayoipa ni yetu kabla hatujachungulia kwa ya kwao, na hiyo ni hatua ambayo kiusomi inakatazwa. Nafikiri imeeleweka, imefahamika. Ama sisi wa Kristo kwa namna yote ile hatuwezi kumweka mwanamke katika fungu la kuwa ni punda ama kuwa ni umbwa mweusi. Hatujafundishwa hivyo sisi wa Kristo. Lakini Agano la Kale mwanamke alikuwa ameweka kuwa najisi akiwa katika siku zake kwa sababu ya ile jambo.
Sasa al-kalbul aswad shaitan, umbwa mweusi kwa nini ni haramu? Katika madhehebu ya Imamu Hanbali, kama sijakosea, na ni kweli Imamu Hanbali, Waislamu hawakatazwi kufuga umbwa. Watu wengi wanadanganya kama Waislamu wakatazwa kufuga umbwa. Hapana, hapana. Waislamu, sheria ya Kiislamu haikatazwi kufuga umbwa, lakini mpaka owe kwamba huyo umbwa unamfuga kwa sababu gani. Pia nitaelezea katika mekani na kuja, si kufuga tu. Wanakubaliwa kufuga umbwa, lakini kwa masharti, kwa sheria zinazofuatwa, zinazoambatana na dini yao. Sasa annahu shaitanu jinsahu ama jinso, umbwa mweusi katika madhehebu ya Imamu Hanbali haruhusiwe kufugwa, na hata akiwinda, kama tutakavyokuja kuona, akaunda mnyama, kwa ufupi haruhusiwe hata kuinda mnyama. Hapa pia pataikana uelewe kabla hujakurupuka. Kwa nini umbwa mweusi ndiye amelengwa? Kwa nini si umbwa yoyote mweusi ndiye akafananishwa na shetani? Kama hujui elimu fulani, usitamke kitu. Watakupigia makofi wenye kupigia, watakusifu wenye kusifu, lakini mbingu sije itakuangaliaje, na usema wa milele sije kama utaurithi kwa sampuli gani. Hapo ni wewe na Mungu wako. Mapepo, majini yanapenda sana kujifananisha na umbwa mweusi, na kama huna knowledge na hili usilipinge, maana huna knowledge nalo. Haijamaanisha kwamba kama hujui kitu basi hakipo. Na si kila kitu mpaka una dalili ya kwako wewe ndio kiwe kipo. Si hivyo. Kwa hivyo mapepo, majini yanapenda sana kujifananisha na umbwa mweusi. Ndio naona hadithi nasema kalbun aswad, si umbwa yeyote, bali umbwa mweusi ndiye aliyekusudiwa hapo. Kwa hivyo ni vizuri unapozungumza uelewe unazungumza nini. Mambo ya punda nitakuja pia kuelezea, lakini nafikiri hapo kwa mwanamke umenielewa kwa nini kawekwa katika hilo fungu na sababu gani, na kwa umbwa tayari nafikiri nishagusia kama tutakavyoendelea. Na hapa katika stra ile, wakati ukiswali Muislamu washoshelewa lengo lake, kwa nini si vizuri mtu kupita mbele yake. Hiyo ndio hadithi na ufafanuzi wao kwa ufupi. Sikuichukua tu kwa sababu ya hasira umepata, maana kama anavyosema kila siku hizi mtu anakuulizia kitabu, mwalimu, naomba unichukulie kitabu fulani. Kile kitabu anachokwambia umtafutie, umnunulie, kimejaa mambo mengi, lakini yeye yuwakinunua hicho kitabu kwa sababu ya paragrafu fulani, tena sio paragrafu, kasehemu kadogo tu, na hata kisoma ndo kale ndio tunaoishi. Atakasoma kale kasehemu, sasa tembea. Najua Uislamu na ufahamu, angalia hapa pala semaji, na kumkosoa mtu kwa upendo bila hasira, atakutafutia bonge la jina ili watu wote wakuelewe tofauti. Basi ndugu zangu wapendwa, hapo nikimalizia hapo, siwe kama kuna ubaya, tukutane kwenye mkanda wa 3. Na kama una jambo lolote, si kwa kusudia kukosoa, ni kutoa tafsiri zaidi ya ile tunayoitoa. Na Mungu akubariki. Mfalme usiyeshindwa, asante kwa mkanda huu wa pili. Nielimishe, nifahamishe na wewe mtazamaji. Ukitupa pumzi sote kwa jumla, tukutane katika mkanda wa 3. Utukufu kurudie wewe. Jina lako litukuzwe siku zote. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba. Amen. Tukutane ndugu yangu mpendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, popote pale ulipo. Amen. Amen.